Wakati wa Mungu ni kama upepo mkali, mlango huwezi kuzuia, lazima utafunguka. Wakati wa Mungu kumpata kila mtu, wengi wanasubira katika haya kwenye shajara. Wakati wa Mungu ukikujia, mazingira si kitu kapinge. Wakati wa Mungu ukikujia, wanadamu ni nani apinge? Usichoke ngoja, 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 ngoja. Usichoke ngoja, ngoja, ukujia. Wewe subiri tu, ngoja, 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 ngoja. Usichoke ngoja. Yeah.